Hii mihuri ilimuondoa Vashti kwenye nafasi. Kwani angepita tu pale, shida ingekuwa nini? Kuna mtu amekaa na kologa. Kuna mihuri mingine ni watu. Wakati unalipiwa mahali walikuwepo, unavishwa pete walikuwepo. Akasema tunasubiri aolewe. Hii tusijulikane, tunasubiri aolewe. Wanatuma pepo la ulevi, pepo la uzinzi, pepo mdomo mchafu. Kuna wanawake wana vinywa vichafu, cha maji taka kina nafuu. Mwanaume anashindwa kustahimili. Mmoja ameniandikia, ameniambia, mama, huyu mke wangu nimefanya kila jitihada, nimechoka, nimefumania mara kadhaa, nimesamea, lakini sasa nimeinua mikono. Hivi ninavyokuambia ameathirika. Pepo limetumwa aharibu. Kataa huo muhuri kwa damu ya Yesu. Leo mwambie Baba, na uondoa huo muhuri kwa jina la Yesu. Na uondoa huo muhuri kwa mamlaka ya jina la Yesu. Na ufuta huo muhuri kwa jina la Yesu. Hautaishi kwangu wala kizazi changu. Ninaweka alama ya damu ya Yesu. Hautavuka. Nimehamishwa, nimetengwa. Mimi niko ndani ya Kristo, sio nje. Ndani ya Kristo ni kiumbe kipya kuanzia mimi na kizazi changu. Hatutaishi maisha ya kuachwa, hatutaishi maisha ya uchafu, hatutaishi maisha ya kutangatanga. Na kataa kwa damu ya Ebu kataa kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Haitakuwa fungu langu, haitakuwa fungu langu. Kuachika haitakuwa fungu langu, kuachwa haitakuwa fungu langu, kwa damu ya Yesu. Kutokudumu katika ndoa haitakuwa fungu langu, kutokudumu kwenye mahusiano haitakuwa fungu langu. Kataa mwanangu, kataa. Nilimuhuri, umewekwa limuhuri. Repo sheketaya. Tandika huo, piga kwa damu ya Yesu, piga, futa. Chukua damu ya Yesu, futa watumishi wa Bwana. Ita jina la Yesu lilobeba uweza, lilobeba nguvu, lilobeba mamlaka, lilobeba neema, lilobeba kibali. Itia jina la Yesu, itia jina la Yesu. Nafuta huu muhuri wa kuachwa, huu muhuri mbaya na ufuta. Umeharibu